ya kwanza, watu wa Iregi nyinyi watu wachagamfu sana. Hata mkikaa hapa, tunaweza kaa hapa siku mzima bado mmechagamka. Na unajua ngumu saa zingine ukikaa sana tupo inaleta shida. Lakini nyinyi kutoka misa ianze, mimi mko mwachagamfu, hata tunaweza kesha tukiwa tu hapa. Hapa ni pahali mtu anakaa anafaa arudi tena. Na tena na tena. Na mumepata mbunge wa nguvu. Huyu Sinari ni mbunge wa nguvu sana. Ni wa nguvu kwa sababu mimi hata niko kamati moja na yeye. Ako kamati ya bajeti. Lakini nataka pia niunge mkono Maruru Ijendi. Mheshimiwa Sinari unajua ni mpole. Mtu mstarabu. Unaweza ustukia ati wewe ufikirie yeye ni ako hivyo. Mimi nimekuja kama mbunge, rafiki ya mbunge wenu, niwaambie mbunge wenu sio mzuri vile mnaona. Uzuri yake inatoshana hivi, hii ingine yote ni ubaya. Na ubaya yake hii kubwa, niseme ana mali siseme. Si rafiki ya mtu anatoboa maneno yake yote. Sinari akitaka maneno ya ikolomani, anaweza nyenyekea sana umpata roho yako akuje nayo. Mimi kama chairman wa budget na yeye wa hiyo kamati, naona hii mati. Haya, ni kama mara ilikuwa inaleta shida. Naona kama pia ni mheshimiwa. Watu, naona hiyo inakaa ni mawe tu imeisha, ni mzuri sana hiyo. Kipata mawe ndio salama. Mheshimiwa, wacha waweke mawe tuendelee vizuri. Hii story sitaki ikatike. Mheshimiwa Sinari, kama utaki nitoboe, nione kando mara moja tafadhali. Na uharakishe. Haya. Iko sawa sasa na tumai. Mheshimiwa Sinari, naona maneno yako ni kama haifanyi kazi. Mimi lazima nitoboe maneno. Mheshimiwa Sinari, tuko kamati moja na yeye. Kamati ya bajeti. Na nimewaambia si mzuri vile mnaonanga. Ako na uzuri yes, lakini pia ubaya iko. Niseme ama nisiseme? Mnataka mjue ubaya wa mbunge wenu? Sinari akikuja pale kamati ya bajeti, mkutano kuanza, mkutano kukusha, ikoromani maji, ikoromani barabara, ikoromani stima, Iregi ya ikoromani, shule ya ikoromani, maji ya ikoromani. Sasa mimi nataka niwatume kwa mbunge mheshimiwa Bernard Sinari. Mumwambie tukiwa pale bajeti, tunaangalia nchi mzima bwana. Awacha kuchukua pesa yote ya nchi yote alete ikoromani. Sibuta mwambia awache. Haya, kube, kwani kesi yangu inaanguka? Kube, mumetuma mheshimiwa Sinari ati achukue pesa ya nchi yote alete ikoromani? Ya kiganga ya gold alete ikoromani? Ya KMTC ikoromani? Ya teachers college ikoromani? Nyinyi mko kanisa na mumemtuma achukue wote kwa sababu mlimchagua hapa ikoromani? Hata mimi nimekubaliana na nyinyi, hakuna dhambi, alete yote basi. Bile mheshimiwa Maruru Ijendi mimi nataka nikaze mshipi, niseme ni ukweli. Mheshimiwa Sinari ni rafiki ya president wetu namna hii. Lakini mumwambie tu tafadhali, mimi nanyenyekea. Mheshimiwa Maruru amesema miaka yangu sio mingi. Kwa hivyo siwezi sema mambo kwa nguvu sana. Sasa muongeleshe mheshimiwa Bernard Sinari. Akienda State House, apate president, anakunywa chai na ameshinda siku mzima kazi, amechoka. Mheshimiwa Sinari wanaweza toka na rais pale wafike hapa,
amempea maneno paragrafu 60 ya maneno ya ikoromani. Mumwambia akiona rais anagoja anakunywa chai awacha kusubua yeye. Hata hiyo mnakataa? Mumemtuma? Akiona president aseme maji ya ikoromani, barabara ya ikoromani, stima ya ikoromani, Iragi Teachers College, KMTC ya ikoromani, yote alete hapa. Mheshimiwa, chukua yote leta basi. Hata mimi sasa kama kesi inatoka hapa mimi siwezi jiagusha. Lakini Mheshimiwa Shinari, you are a very astute leader. Ukiwa pale kamati ya budget, wewe maarifa yako ya maneno ya kutengeneza ya taifa uko juu sana. Nakupongeza because you are a resource in the budget committee, you are a resource in parliament and you are proud of your good work. But I also seen nguvu sio wewe pekee. Vile mwalimu amekuja hapa, nimeona kubwa Mheshimiwa Shinari ni vile backup iko kubwa nyuma yako, kwa sababu nimeona Mrs. Shinari pia anasikilia mbunge wetu vizuri kabisa. Lakini nimejua ni kwa sababu yeye ni mtu ya Iregi. Hapa ni kama maneno iko sawa sana. Salasi amefika. Juru jaoa Salasi ya bibi atatoka Iregi. Mheshimiwa Salasi amefika, atatusalimia hapo baadaye. Sasa kuna mambo machuma chache. Kwanza niende maneno serious kidogo. Ambayo mimi nataja tu machache nimalizie maneno ya harambee. Juzi, for the last one month tumekuwa tukitengeneza bajeti na Mheshimiwa Shinari. Na najua mmemkosa, kwa sababu tukitengeneza bajeti huwa tunafanya kazi usiku na mchana. Na imekuwa gumu hata yeye kufika hapa constituency yake. Na tumetengeneza bajeti kama ya trilioni 4. Na hii mambo nawapea because it is the only thing I am saying. Sina maneno mengi. Katika hiyo bajeti ya trilioni 4, kama Wakenya hapo awali tumechukua madeni. Na madeni yetu sasa imeanza kulipwa interest rate. Katika ile trilioni moja tunalipa interest rate ya madeni. 1 trillion shillings katika Kenya. In fact, 1.008 trillion tunalipa madeni ya interest rate peke yake. Ile pesa ingine inabaki ni trilioni 3. Katika ile trilioni 3, bilioni 400 tunapea county governments zetu kama equitable share, pesa ya counties. Na hiyo tumeipeleka juu kwa sababu tunataka services pia iletwe mashinani through our county governments, kama hapa Kakamega through our governor na wale magavana wengine wote. Na tukaongeza bilioni 15 kulingana na ile walikuwa wamepewa mwaka awali. Ile pesa ingine inabaki, ile mambo tumepea kipaumbele sana kama nchi ya Kenya, ile number one ni elimu ya watoto wa Kenya. Katika ile pesa inaachwa katika serikali kuu, ambayo yote kijumla ni 2.3 trillion. Bilioni 658 tumeipea katika elimu ya watoto wa Kenya. Mambo ya capitation ya primary na secondary na JSS. Pesa katika capitation ya TVETs na TTIs. Kwa sababu siku hizi tunapeana hata pesa ya serikali kwa wale wanajiunga na shule za kiufundi. Lakini iko pesa tumeweke ambayo mimi inanifurahisha sana. Tuko katika Iregi Teachers College. Kwa my own sister came na akasomea hapa. Na hii shule inasomesha walimu. Walimu wengi walikuwa for the last 2 years. Wakapewa kazi katika JSS. Wakapewa kazi ya internships. Wamekuwa wakipata mshahara yenye haiambatani na kazi wanafanyia wa Kenya. Rais wetu, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, na serikali yote, ikiwemo hata makamu wa rais na sisi wote, hata bunge tukaona, hatuwezi endelea kama Kenya na walimu wetu wa JSS bado wako katika internship.
Na ndio hiyo maana katika hii bajeti inaanza kazi Julai, tumeweka pesa ya kutosha so that our JSS interns wapewe nafasi ya permanent and pensionable, kazi ya kudumu. Na tumeuliza TSC kwa unyenyekevu wasichukue wengine na wengine, wote 46,000 ndio tumewekea pesa wapewe permanent and pensionable terms. Na tunauliza wale wanakuwa confirmed, wale wote wasipelekwe ati confirmation lazima ikue next year. Hii bajeti inaanza kazi yake Julai mwezi tarehe moja. Confirmation ikuje haraka haraka ndio hawa walimu wetu wapewe nafasi yao ya kupewa mshahara ile inafaa. Tumeweka pesa pia maneno ya elimu, mambo ya Higher Education Loans Board. Kwa sababu Higher Education Loans Board wanatoa loans, lakini pia tumeweka pesa ya sponsorships. Wale wanafunzi wanahitimu kwenda katika universities, tumeweka pesa, wanasaidiwa na serikali kiasi kubwa zaidi, lakini pia wale wengine wanahitaji loan, pia tumeongeza HELB loan. Nikae Kenya, uchumi wa Kenya sasa unatarajiwa mwaka unakuja utakuwa uchumi wa trilioni 18 GDP. Wale watu wengi Kenya wameajiriwa katika sekta zinahusikana na ukulima, agriculture ni both cash crops lakini pia food crops. Na mimi nataka ni mnipee tu muda niseme. Unajua saa zingine ni vizuri tuseme ukweli kwenye huko. Sisi mkituona hapa kama vijana, I can assure as our parents, we are doing our best kutumikia nchi yetu ya Kenya, tukiongozwa na rais wetu. Wengi wetu tunalala ofisi tukifanya kazi ya serikali. Na ni vizuri tu tuseme ukweli ile iko. 1 year ago, mwaka moja imeisha, tuongee tu ukweli tukiwa Kakamega. Bei ya uga wakati ilikuwa 1 year ago, sasa iko chini ama iko juu? Tuongee ukweli. Bei ya uga, tuseme ukweli watu wa Kenya wasikie. Hapa Kakamega, bei ya uga ukilinganisha na mwaka umeisha, bei ya uga iko juu ama iko chini sasa? Bei ya sukari, nikiwa hapa Kakamega, mkisimamia wa Kenya wengine wote wanatusikiza, kuongea ukweli, bei ya sukari mwaka moja imeisha, ukilinganisha na leo, bei iko juu ama bei iko chini? Mimi na usama tu ukweli. Si saa zingine na agariaga rais wetu na mhurumia, because he works very, very hard for our country. Na hata mkimuona, hata mkivitazama kwa TV, the president is working very hard for our country. Mimi naomba wa Kenya nikinyenyekea, wata tukue watu wa kuombea viongozi wetu, na especially wakati wanazikakamua sana. Kwa sababu saa zingine nasomaga vitu watu wanaandika rais aone, naona ni vizuri tunasema wakati mambo ni mazuri. Na sisemi ati ni mazuri sana, lakini kuongea ukweli, bei imeshuka, bei ya sukari imeshuka, bei ya mafuta inaendelea kushuka, na hivyo ndivyo tunaamesha kama uchumi naenda juu ama chini. Sasa mtu wa Kakamega, muniambie kama wazazi wangu, kama maneno ndio maisha, saa zingine tunaanzia tumbo, na munirudishie hii kama ansa, hata mimi nielimike kama kiongozi. Wewe kama mwenyeji wa hapa Kakamega, tukiwa hapa kanisani, wakati unaenda duka saa hii na wakati ulikuwa unaenda duka mwaka ambao umeisha, wewe unaona maisha iko mzuri ama iko baya? Niambie tu kweli. Vitu uga iko juu ama chini? Sukari iko juu ama chini? Mimi naomba ni vizuri tunasema maneno ile iko tu, kwa sababu the way of kuenda mbele ni kujua kwenye uko sasa. Kitu ingine, na nilikuwa katika hiyo maneno ya ukulima ndio kwanza nimeenda kando. Tumepea sekta ya ukulima pesa kwa nini? Tumeipea pesa kwa sababu mimi kwenye natoka, my own mother is a farmer.
Wakenya 70 kwa 100 wale wanakaa mashinani ya rural areas, including my own mother, wanafanya kazi ya ukulima. Ukulima ndio umetufikisha wengi wetu kwenye tuko, na ndio tumeangalia tukaona tusaidie mkulima na maneno ya fertilizer. Hii budget tumeweka, tumeweka bilioni 10 ya fertilizer ya wakulima wa Kenya. Hiyo fertilizer ni ya both cash crops and also food crops.